peke yake. Muislamu anatakikana 5 salawat aweze kuswali tena kwa wakati wake. Swala kwa wakati wake, min al-fajr ila salati al-isha, lazima tuweze kuhurumana. Na pia vile vile tutengeneze roho zetu. Kama tuyatengeneza roho zetu, tunakuwa dhahir, tunakuwa ni waislamu, tunaswali, tunafunga, lakini huko ndani kalbi yetu ni mbaya, basi itakuwa haina faida tena. Kwa hivyo tutengeneze moyo wetu. Ndio Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila a'malikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu na mali zenu, amwalikum, lakini anaangalia nyoyo zenu. Moyo ukiwa mzuri, basi wewe unakuwa mzuri. Moyo ukiwa mbaya, basi unakuwa mnafiki, unakuwa kafir, unakuwa mengine maradhi mingi sana. Kwa hivyo inshallah taala tutengeneze nyoyo zetu siku ya leo na hata inshallah siku za mbele inshallah taala. Na zaidi inshallah taala tuweze kuchinja, na kuchinja ndio ibada muhimu sana. Mtume anasema katika marawi Imam Muslim wal Bukhari, hakuna amali nzuri zaidi kama kuchinja leo. Hakuna amal ahabbu ila Allah, Mungu anapenda sana, min ihraqi dami, kuliko kumwaga damu. Kwa sababu kumwaga damu, kabla ile mnyama unamwaga damu, basi thawabu zake inakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku ya kiyama ile thawabu, ile mbuzi mzima, ile kondoo mzima inakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa pembe zake, kwa manyoya zake, kwa ile vile alikuwa amejaa, pia anasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio kusimama tu ukuombea msamaha inshallah taala. Tuweze kuzoea mazoea kuchinja, ina thawabu kubwa sana. Tukiwa nayo tuweze kuchinja. Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna haja kama uko na uwezo wa kuchinja na unakuja mswala yetu, swala ya Eid, hakuna haja unakuja kama wewe uchinji. Na sisi leo, siku kama leo ni siku ya nyama, weka mchele kidogo, patia watu kilishimishi nzuri, nyama choma nzuri, watu washerekee. Leo ndio siku yenye thawabu kubwa sana inshallah taala. Tuweze kukumbuka maskini, pia tuweze kukumbuka wasobahatika katika jamii yenu, patie shilingi 100 katika shilingi 1000 ili apate kusaidia kusherekea yeye na familia yake inshallah taala. Tutoe, na kila ukitoa katika hikma ya dini, kila ukitoa Mungu anakupatia, na kila ukinyima ukakuwa ngumu, Mungu naye anakunyima pia. Ya ibn Adam unfiq alayka, katika hadithi al-Qudsi, hadithi takatifu, Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, ewe binadamu toa ndio nikupatie. Kila ukitoa unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia. Usikue bakhili inshallah taala, bakhili katika mali, bakhili katika moyo, bakhili katika ibada, la inshallah taala. Sitasema mengi, nitamuomba Sheikh Omar kidogo aseme chache kidogo na tuweze kuswali, na inatosha. Na inshallah Sheikh Omar pia ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu ampatie afya, atasema machache kidogo tu, na inshallah taala tutaweza kuswali. Wala kwa mbali wakaribie, wala watawale upesi kidogo, tuweze kushika swalatu Eid al-Adha ya mwaka huu. Mwenyezi Mungu atukubalie inshallah.